On air tunafly mabawa paka power hii ni Sheng talk kama round nyingine unajua episode ni 17 na tumefika leo tumetua jina ni Charles Slim kama Kawa unaona hii wing yangu yenye tunawashughulianga acha madam ajipige intro mimi naitwa Mogore kutoka wapi mimi saizi naishi Limuru so, LMR na represent Mayamba huko Steve Lavendi huko ni wapi mimi Jordan sikumbuki kwanza nikijaribu kukumbuka the virus wao walikuwa wapi Amin ndio kile tu nimeko kwa ndima tu nime relax tu. Kwa ndima? Ndima ni wapi? Kijani. Kijani. Oh, wazi. Asela. Police ni si wapendi. Hapana. Acha story ni summarize hivi. Ukisikia national anthem, simama wima kama mlingoti. Hii segment inaitwa vuta uradi. Hapa ni pale tunajua news zimegoan. Na straight up acha nianze na story ya boy wangu fulani jo. Kuna sijui kanyo wasemu najua story ya Koto. Mimi natamu. Koto na kilami naituwa burglary. Koto ni sazile msee, jo na kamsazilea huko kwa kija yako. Na anavunja unapata jo, amenyanyua mavitu kadhaa. Inaitagwa shopping, lakini ya kijani. So, mini shaipigi wa kija yangu Koto, and I speak from experience. Na ikuwa gini kitu fine msee, inafanya gauji shugu kwa umingia kija wrong. Juu unaingiaga unapata kila kitu jo. Hakuna, so. Kwa huu ingia, kitu kuna lijua TV uwe kwa. Na chiki bed sheet. Vitu zuru shoko kwa bedi, alamu zina fungo na bedi. Lakini hebu imagine, kama mwanaume umeoa super pale hivyo unajua. Supermodel. Light skin, alafu mtoi akitoka anatoka tu. Mweusi kama nini? Kwani ulikuwa na wajuni light skin? Names za animals mtu wangu. Na hizi ni vitu manzetu mefuga puga. Animals ni wanyama. Wanyama. Sawa sawa. Leo nimeamua ni wanyama nini nini. Na leo manze niko na shengwadi ya kwanza, na mnyama wa kwanza, mwenye tutatumia ni sunguch. Sidhani kaka kuna raia juu sunguch. Sunguch. Sunguch ni wadilianza late 80s. Sinaona? Charlie nalianga brukung pung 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 brukung pung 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 Yo wagwan, Caleb Kenya. Caleb Kenya. Yeah man. Eh jo mtani gani? Mtani gani? Na stay kawa shukari, kaskari. Kawa shuge. Big shout out route number marza kwenda huko. Unapanda 45 then una connect mtani. Na dancehall music ina appreciate wa Kenya. Kabisa, but unajua kuna base unaenda unajua inalingana pia na target yako industry unajua kuna watu mixed kuna mabudana kuna maboy mayut unajua mayut at least ni wengi but kuna bezu kienda kuperform hizi ma dance au hizi ma party unajua most una fix party wa language ile ya Jamaican so tukidu hiyo unapata mabuda kuna venye watu party poa wana complain zeni nuna hivyo unajua yeah man ni pato ranking unajua homse mimi napenda venye na Africa na dancehall unajua the girl said she walked up so open the boot but better be ya 21 and over ya better be ya where ya fit Tomorrow Zangova, take notice. If you can bend over, every man for your woman. If you can hand over, you done know. Mimi ni Femi one. Yeah, mini artist. Ni simple hivyo. Sawa sawa joka. Karibu kwenye Sheng Talk of course. Alafu mtaani gani? Wewe umetoka mtaa gani? Nimetoka Mwiki. Kasarani Mwiki. Big shout out Kasa. Na wase wa Kasa siku hizi ni wengi. Bana ni ngumu sana kwa sababu una hizo contacts plus studio lazima ulipe, video lazima ulipe. Na sasa mimi nilikuwa fresh from high school, sina job, sina nini. So ku get signed inanisaidia sana. Ngoja acha niulize tu swali. Naweza kwa swali ufala lakini usitishe namba. Hii ngoma nani msali kutolea? Papa Don, hiyo ngoma ilikufanya filaje? Alinitolea ngoma? Ni ngoma gani hiyo? Ngoma gani? Mademu wengi wamejitupa kwa hili na most wengi wamejitupa wanachukulia kama wateki wale ma bad girls. Ma bad girls, So yeye, onetanga aje, menta wake ni nani? Wanafikiria rap ni ya machali. Sasa mademu wakiingia kwa rap wanaassume ni ma bad girls. Wanaassume hivyo. On top of the table kama shore wa leaders. Kama ime take long, midhili ya limo. Hii ni marathon, sprint to achieve. Jelimo, ninge work in seconds Mimi si ino, ninge come in second Michezo za wino
on top of the table. Wasekao gino, Femi special one, coach wangu Mourinho. So high juu ya table utadhani mbinyo. Effortlessly wakicheza na finyo. Lionel Messi, now you know if you didn't know. Nimeiva wao green kama jina ya silo. Betu wameweka picha kwao chini ya pilo. Na nikirusha punchline, sema kilo. Kadi ni so mini skyline, wao wing road. Yeah! Oh. What's good life?